Ndio kwa maana tunaomba laidi hii, hizi siku nne za laidi, kila msikiti wa ngambo ya Ndahangwa utoe siku moja, uchangishe pesa siku nzima, hizi pesa zende kwa huyo msikiti wa Islam, na wale wa Islam wana uwezo wachange pesa zao wende wakagomboa ule uwanja wa Mirango. Ule uwanja hivi sasa panachomewa eko nguruwe, moshi wote wa nguruwe unaingia msikitini. Moshi yote wa nguruwe unaingia msikitini. Wale wenye uwanja walisema kama mko tayari tupeni pesa ili tuondoke. Isaac TV. Kuona tumeifika eko ni makadara yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amependa hivyo tufike eko, kwani ni wengi ndugu zetu nao pia walikuwa wanataka siku kama hii wawepo, lakini leo hawapo. Mimi na wewe kuona tuko eko sikuwa ni la ajabu ambalo tulilitanguliza, wala sikuwa kuna kitu ambacho tulipewa kuja kutengeneza mpaka tukimalize, wala sikuwa kama kuna lile lolote ambalo la ajabu tutalitengeneza, kwa sababu ingilikuwa kama ni hivyo wasingiliondoka mitume, wasingiliondoka manabii, wasingiliondoka wale ambao labda Allah aliwaona ni wabora zaidi kuliko mimi na wewe. Lakini kwa mapenzi yake na huruma wake ametuhifadhi mpaka siku ya leo tuko hapa uwanjani kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru na kumpongeza na kuwapongeza nyote wa Islam ambao mmejitoa na kuweza kumtokea uwanjani na kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tutangulize tu kwa shukrani kwa nyote ambao mmetokea uwanjani hapa na kuja kusherekea sherehe yetu ya Eid al-Adha uwanjani kwetu hapa. Ni kwa tunakushukuruni na tunakuombeeni kwa Allah akuhifadhini na awapeni kila lililokuwa la kheri na kulipeni sawa na kazi ambayo mmeifanya. Ni kwa Islam leo tulipenda tu tuzungumze katika mambo matatu. Kwanza, maendeleo ya komina ya Ndahangwa kama komina ya Ndahangwa, kwa sababu leo tuna zone karibu tano ambazo zinaifanya komina Ndahangwa, lakini tuna viwanja viwili tu vya laidi ambavyo kiwanja kimoja kiko Kinama na kiwanja kingine kiko Buterere. Ndio viwanja vya laidi ambavyo viko ndani ya komina Ndahangwa. Na hichi kiwanja cha komina Ndahangwa Kinama, alhamdulillah, kama amevyotoka kuambia msimamizi wa maandalizi ya laidi hapa, utaratibu wake ambao tumeuacha tunaona kama unaendelea, alhamdulillah, unaonesha kama kuna matunda ambayo yatakuwa mbele. Lakini kitaomba ushirikiano mkubwa na nyinyi kama viongozi wa misikiti ya ngambo ya Ndahangwa, na kama Waislamu wa ngambo ya Ndahangwa, na kama wazaliwa wa komine Ndahangwa. Pakiwa ushirikiano pamoja, alhamdulillah, tutafikia kwenye maendeleo, kwa sababu wamewaonesha kama pesa ambayo wanaitoa kwenye uwanja wa laidi imehifadhika na inasubiri shura ambayo itakutanisha misikiti yote yenye kusalia hapa, halafu wachukue uamuzi katika yale ambayo watakayoyatengeneza. Jambo la pili, Waislamu, ni kuwa tutatanguliza shukrani za dhati kwa Waislamu wote, hususan kwa hawa ambao wanaiandaa laidi hapa na wale viongozi wa misikiti, kwa kuwa tumetembea nao miaka isiyokuwa midogo, miaka karibu 23 tuko sasa tunasimamia komine Ndahangwa. Kwa hiyo siku ya leo tulipenda kutoa shukrani za dhati kwa hao wote ambao tulitumika pamoja, tukenda nao na mpaka tukafika kwenye sura ambayo tuko kwa leo. Kumbe umri ambao tumekuwa nao Waislamu, tutaomba turudie nyuma kidogo ili tutie damu mpya,
ya kuweza kuendeleza maendelezo ya jamii. Sisi kama sisi tunaona alhamdulillah kwa sasa afadhali tustaafu ili tuapishe vijana nao waweze kusogeza mbele gurudumu inshallah. Kwa hiyo tukushukuruni Waislamu, mlitupa ushirikiano, mlitupa ushauri mwingi na mlituonesha njia za kupita. Lakini kitu ambacho tunasema, masala ya jamii msifikiri kama tupatapita tunayatupa, tuko pamoja na jamii katika yale yote ambayo watatutaka tuwe pamoja ili tusaidize katika hali ya kuendesha. Tuko tayari kwa ajili ya Allah. Sikuwa kama tunakwenda tutatupa jamii yote tuyache kwenye mata, hapana. Tuko pamoja na jamii. Swala la pili, la tatu, kuna msikiti wa Kamenge wa Islam. Huu msikiti una matatizo milango. Huu msikiti una matatizo. Uwanja ambao uko wa msikiti ulijengwa wote ni karibu, ni kadogo, hakuna nafasi ya kuweza kusegamia. Pana uwanja uko mbele yake. Huyu uwanja wa Islam, kama hatukufanya nguvu, tuna masulia mbele ya Allah sisi sote wa Islam. Ndio kwa maana tunaomba laidi hii, hizi siku nne za laidi, kila msikiti wa ngambo ya Ndahangwa utoe siku moja, uchangishe pesa siku nzima. Hizi pesa zende kwa huyo msikiti wa Islam, na wale wa Islam wana uwezo wachange pesa zao wende wakagomboa ule uwanja wa milango. Ule uwanja hivi sasa panachomewa eko nguruwe, moshi wote wa nguruwe unaingia msikitini. Moshi wote wa nguruwe unaingia msikitini. Wale wenye uwanja walisema kama mko tayari tupeni pesa ili tuondoke. Tupeni pesa ili tuondoke. Lakini Waislamu mnafanya kama hamuoni ama hamko. Ili ni safari ya tatu tunazungumzia hili jambo. Tujitahidi Waislamu tufanye hivyo. Viongozi wa misikiti tunaomba siku moja mwezi, siku nne za laidi, mtoe siku moja misikiti ichangie ili hizo pesa tuwape ndugu zetu, tuone kama watapata namna ya kuongeza. Wana account ambayo ilifunguliwa, anayetaka atakuja kuonana na viongozi waone hiyo account ina pesa ngapi ndani yake, halafu wachangie katika hilo jambo. Swala la tatu, tuko na ndugu yangu mzee Daudi hapa. Yuko hapa. Wako wafadhili walikuja kutafuta uwanja wa kujenga shule wa Islam. Sisi kama tunasema maneno haya, sikuwa tunatafuta chuki, hapana. Tunasema mambo ambayo yako kwenye jamii na ambayo yanaturudisha nyuma. Hao wafadhili uwanja wanautaka ni wa kujenga shule. Wa kujenga shule ya Waislam. Lakini mpaka leo hatujui tunazingiliwa na kitu gani. Kama ni barua tuliandika, kama ni konana na viongozi tulishaonana nao, lakini ruhusa ya kupewa twende tutimize hili jambo, tunafungiwa mikono mgongoni. Masala kama haya Waislamu ni masala mazito. Watu watafikiria viongozi hawapo, watu watafikiria hatufanyi lolote, lakini tunalifanya na tunashindwa kuelewa Waislamu. Tunashindwa kueleweka, wanashindwa kutuelewa viongozi ambao wako eko. Kwa hiyo sisi hatuna la kufanya, lakini tutamlilia Mwenyezi Mungu na atatuwezesha. Tutoe shukrani tena za dhati kwa viongozi wa serikali ambao kila tukija kuwaona kwa sababu ya matatizo yetu ya jamii. Nafikiria waliokuwa hapa laidi mlimsikia chef de zone wetu ambavyo alivyozungumza. Wallahi anasikitika kuona masala ya Waislamu mnakuwa mnawapelekea, wakati tuko na watu kama hawa. Tukitizama watu tunao wanaweza kufika nafasi ya kutatua masala ya Waislamu, alafu tunashindwa kufanya hilo. Chef de poste pamoja na kiongozi wa polisi wa ngambo Ndahangwa, wallahi tuwashukuru sana. Kila tunapokuja tunasema kama tuna shida, tuna harakati ya kufanya, wanatuambiaga tuko tayari. Kama mnataka hata watu 1000 mkitaka mtawapewa, lakini harakati yenu ende vizuri. Hili ni jambo la kushukuru sana serikali yetu, ambapo wanatuthamini kama hivyo. Wanatupa nafasi ya kuweka umeme, wanatupa nafasi ya kuweza kuchunga vitu vyetu hata kabla ya siku ya laidi. Tunawashukuru sana.
wazidi kuwa na mapenzi na jamii, ndio serikali mjei ngozi. Kwa hiyo tukushukuruni Waislamu, tukushukuruni na tukuombeeni tu kwa huu muda wale ambao walipata vichingwa wasiwasahau ndugu zao. Leo ni siku ya furaha na ni siku ya kuchangia. Kwa hiyo tunakushukuruni, tunasema huenda ikawa ndio laidi yetu ya mwisho kusimama hapa uwanjani, lakini tunatoa ilani kuwa tuko pamoja na jamii na tutazidi kuwa pamoja nanyi. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Isaac TV. Oh.